Ama kwa kweli, kifo ni adui wa maisha yetu, kwani kimetupokonya marafiki zetu, baba, mama, dada na ndugu zetu wapendwa. Twawapeni pole nyote na mfarijike mliopatwa na msiba. Kwa wanafunzi walioungua katika shule ya Bumbululu mnamo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 99. Wasafiri waliotumbukia baharini Mtongwe, ajali kutokana na kugongana kwa mabazi ya Shagi na Akamba huko Kericho, kuanguka kwa basi la Great Southern huko Keumbu Kisii, kugongana kwa basi la kampuni la Takribu na lori huko Mtito wa Ndei mwezi wa 8 mwaka wa 2002, waliokufa kutokana na siasa za uchaguzi wa nchini Kenya mwaka wa 2007, kisa cha Westgate na kile cha ugaidi katika chuo kikuu cha walimu huko Garissa. Ni ombi letu kwamba mfarijike nyote na tukutane watakatifu katika siku ile Yesu arudipo, katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.